Inspired by ordinary Kenyans who are doing what they can to make a positive and lasting impact, Safaricom Foundation is enabling communities bring their dreams to reality through Ndoto Zetu. Hii group yetu inaitwa Mizuka Youth Group. Tulifanya tuanze hii group ni ile poverty kwa hapa mtaa. Hii mashine ya Safaricom walituletea this year January. Lakini hiyo mashine imetusaidia sana. Hatukosangi kitu kidogo. Ya kutoka at least nendo na kula unajishikilia. Minimum ya ndudhi zetu tunaweza osha hapa kwa siku ni 20. Ndio imetusaidia pia watu wakaanza kufungua mabiashara. Tulipata na njama wa M-Pesa ndio akatuambia kuna nini imekuja Safaricom Foundation inajiita Ndoto Zetu. Tukaambia Lawrence akaandika barua akatuma. Safaricom Foundation pamfanya sisi kuachieve ndoto zetu. Ndoto Zetu, uwezo wetu, Safaricom Foundation.